Miongoni mwa generation ambazo zimekuwa zikizungumziwa mambo mbalimbali ni generation ya watoto ambao ama vijana ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 2000. Kumekuwa na story kibao. Mimi na wewe hatujui ni kwa nini imekuwa hivyo. Lakini kwa story za chini chini inaonyesha kwamba ni vijana ambao wana mambo mengi design kama hivyo. Sasa achana na hiyo. Story ambayo nimekusogezea hii leo ni miongoni mwa story ambazo tuenda kuburudika, maana ni story ambayo kijana ambaye alizaliwa na wazazi wanaotokea nchini Nigeria ambao kabila lao ni wa Yoruba, ambao kwa sababu za kiuchumi waliona watoke zao na Nigeria na kwenda kutafuta zao maisha London, UK, hapa nazungumzia Uingereza. Anaitwa Bukayo Saka. Baba yake alikuwa anaitwa Yoni Saka na mama yake alikuwa anaitwa Adenike. Na wali hao ilipofika September 5, 2021, waliweza kumpata kijana ambaye anasumbua dunia, winger, midfielder na beki wa kushoto kutokea timu ya Arsenal, anaitwa Bukayo Saka. Bukayo Saka! Bukayo Saka ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kushikwa mkono vizuri sana na familia yake. Maana baba yake Saka alitamani kumuona mwanaye akiwa anachezea timu kubwa sana katika hii dunia. Lakini ndoto ya baba yake Saka pamoja na Saka iliweza kuanzia katika timu hiyo. Lakini muda mchache ulivyokuwa ukienda, baba yake Saka aliona Watford kama sio sehemu sahihi ya Saka kuwepo, kwa sababu ndoto ya mzazi wake ilikuwa ni kubwa zaidi ya kutamani kuwa Saka ni miongoni mwa wachezaji wakubwa katika hii dunia. Sasa hivyo alichokifanya, aliweza kwenda kumuombea katika timu ya watoto ya Arsenal, na haikuweza kugonga mwamba. Hivyo Arsenal waliweza kumpokea vizuri baba yake Saka na wakaweza kumkaribisha Saka kuchezea katika timu hiyo. Miongoni mwa wachezaji ambao walitokea kupendwa katika timu hiyo ya watoto alikuwa pia ni Saka. Na cha kustaajabisha zaidi, kocha wao ambaye alikuwa akiwafundisha aliweza kuwaita na kuwauliza, "Je, ni wachezaji gani ambao mlikuwa mnavutiwa nao kipindi wakiwa kichezea katika timu hii hapa ya Arsenal, the Gunners ya wakubwa?" Na wote waliweza kumtaja Yati Henry na wengine waliweza kumtaja Alex Sanchez, lakini kwa Saka ilikuwa ni tofauti kabisa, na yeye aliweza kumtaja Fred Jambak. Jambak kwa muda huo alikuwa ni kocha wa vijana, na hivyo alivyosikia akasema, "Huyu ni nani ambaye ameweza kuniweka mimi katika miongoni mwa wachezaji ambao wanawakubali?" Na alivyoweza kuja kumshuhudia, aliweza kuona kipaji kikubwa sana akiwa nacho kijana Saka kipindi hicho alichokuwa mdogo, na aliweza kumtabilia mambo mazuri zaidi na akamwambia kwamba, "Utakuja kuwa mchezaji mkubwa sana katika huu ulimwengu, maana una kipaji kikubwa na ni mwelevu zaidi." Sio tu makocha walitokea kumpenda sana Saka, hivyo hata wachezaji wenzie ambao alikuwa akicheza nao walitokea kumpenda zaidi, na timu nzima ya Arsenal iliweza kumpenda zaidi, na hata alipofikisha miaka 17 waliweza kumpeleka katika timu ya watu wazima ama vijana ama timu ya watu wakubwa ya The Gunners za Arsenal, ambayo inachezea katika ligi kuu ya Uingereza. Hapa naizungumzia Premier League. Sasa nataka nikupeleke katika issue ya lifestyle ya Saka, ni mtu aina gani, anaishi vipi? Nataka nikusogeze huko. Sasa moja kwa moja, Saka ni miongoni mwa wachezaji ambao hawana tattoo. Yaani tunapomuona Cristiano Ronaldo alipokuwa hana tattoo na baadhi ya wachezaji, pia Saka ni mchezaji ambaye hana tattoo. Lakini Saka ni mpenzi wa magari, na kama tunavyojua kwa London ni mji wa luxury sana, na wachezaji wengi ambao wanachezea katika mji huo wa Uingereza wamekuwa na magari tofauti tofauti. Na gari ambalo analitumia kwa muda huu hapa ni Ferrari F12, lakini pia na gari aina nyingine ambayo linajulikana kama Audi A80. Kwa hiyo Saka naye amekuwa ni mpenzi wa magari kama ilivyo kwa wachezaji wengine wanaochezea katika mji huo wa Uingereza, UK, London. Ni mtu ambaye anapenda sana kutoa kwa jamii, yani tunaita kurudisha kwa jamii, ni kitu ambacho anapenda sana Saka, na tunaweza tukasema hivyo baada ya kufanya tukio ambalo aliweza kulifanya katika nchi ya Nigeria ya kuwasaidia watu zaidi ya 120 katika upasuaji wa ubongo, tunaita brain surgery. Lakini katika issue ya mahusiano alijitahidi, ndiyo naweza nikasema hivyo, alijitahidi sana kuyaficha na kufanya privacy katika mahusiano yake, lakini ikashindikana na kuonekana kumbe Saka naye yupo katika issue ya mahusiano ni baada ya kuonekana akiwa yupo na mlembo ama modo na social media influencer ambaye anajulikana kwa jina la Tolami, ambao mahusiano yao wameanzia tokea mwaka 2020. Imagine, mtu amejaribu kuficha mahusiano yake kuanzia mwaka 2020 mpaka muda huu hapa, na watu wameweza kuibukia, na miezi 8 nyuma watu waliweza kuona video ambazo zikiweza kuwaonyesha wakiwa pamoja, wana hang out. Unajua zile, ukiachana na mikataba ambayo amesign kupitia uwanjani, yani nazungumzia kupitia uchezaji wake, kuna mikataba mbalimbali ama kuna vyanzo vingi ambazo vimeweza kumuingizia pesa Bukayo Saka. Hapa naizungumzia kampuni ya New Balance, ameweza kuwa akifanya nayo kazi kwa muda sasa. New Balance ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya viatu na fashion kwa ujumla, lakini pia Saka unaweza kumpata katika issue za magame, tunaita video games. Ukiangalia katika game kama Call of Duty unaweza ukaipata sura ya Saka mule. Kwa hiyo Saka tunaweza kumweka katika kundi la vijana ambao wamezaliwa mwaka 2000 lakini hawana mambo mengi. Tunaweza tukasema ni vijana ambao wamezaliwa 2000 lakini wanafanya makubwa yenye uelevu na wenye akili kubwa zaidi, na miongoni mwa vijana ambao wamewahi kupata mafanikio zaidi kuliko vijana wengine, tunaweza tukasema hivyo, ambao wamezaliwa mwaka 2000. Kibongo bongo tunaweza tukasema watoto 2000 ni noma kinoma. Ilipopangwa ndio ilivyokuwa. Msela McKinley here, mimi ni Tadi Perfect. Kama bado hujasubscribe, basi fanya usubscribe hapo kupitia Perfect Africa TV. Dondosha comment yako hapo, niambie ni mchezaji
alieni ambaye natamani nimzungumzie kwenye engo zote kama tulivyofanya kwa Bukayo Saka ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time, bye bye.